mi na hii akili yangu yote na sikusoma kama Musalia Mudavadi. Imagine Ruto hezi nipanga vile alipanga Musalia. Musalia Mudavadi, umesaliti Waluya sana, na walikuwa wamekuamini na walikuwa nyuma yako uwanie urais. Sikia, lion ikifocus kumnyama, hata mnyama mwingine cross mbele haitaki yeye cross mbele, inataka tu ile. So lion yetu ni Musalia Mudavadi. Hadi ukaambiwa usiende kama Musalia, enda kama mtu anawakilisha watu wake. Lakini sikia, ukienda kwa hizo mikutano, it is not about Musalia Mudavadi. You are carrying the responsibility of your people hapa nyuma. Mpaka ukaambiwa usiachie mtu. Sasa usifike pale useme unaachia mtu. Ujue it is not your decision. You are not going to support anybody. You must be on the ballot. Hadi tukakwambia ukituacha tunakuacha. Kama utafika na upige story nyingine basi, hata sisi tutakuacha kwa mataa. Tutakuacha kwa mataa kabisa. Yaani na kuongelesha haya yote umenyamaza tu. Musalia. Eh? Ona hadi unaogopa kuitika. Huna sauti. Hebu tuambie saizi unamsupport nani? Samoei Ruto. Oh my god. Hey god. Uko na umama ndani yako. Musalia, wacha nikuambie. Wewe uko mbele ya Ruto na Gashagwa. Jue ushawahi wania urais. Ulikuwa minister. Ukakuwa vice president. Na zingine. Na mtu anatoka tuko UMP. Anakushinda, anaenda udipite. Wewe uko tu. Yes! Who did this to us? God have mercy upon us. Yani, na hii akili yangu yote. Na sikusoma kama Musalia Mudavadi. Imagine Ruto hezi nipanga vile alipanga Musalia. Mudavadi, najua umesoma Bible vizuri. Nataka nitajie watu wawili kwa Bible wenye walikuwa na character kama hizi zako. One. Mmoja anaitwa Thomas. Every time doubting. So ukajidoubt, ukaona uwezi kuwa rais. Wa pili? Pili. Ni yule tunaita Yuda. What I try to say? Judas Iscariot. Efu.